Tukirejelea swala la sheria mpya, mojawapo ya sheria mpya katika mwongozo wa kudhibiti vyombo vya habari imepiga marufuku mazungumzo ya ngono katika vituo vya redio wakati wa mchana. Hii ni miongoni mwa sheria nyinginezo baadhi ambazo kulingana na washikadau wa vyombo vya habari zinatisha uhuru wa vyombo vya habari nchini Kenya. Agnes Penda anaarifu. Mpenzi wangu hataki kusoma katiba. Ananiambia mpaka tuoane. Mpaka muoane. Ni mazungumzo kama haya yaliyosheheni vyombo vya habari hasa vipindi vya redio alfajiri. Mazungumzo yanayohusu ngono na mahusiano ya kimapenzi ndio yaliyotia fora na kuwavutia wasikilizaji nchini. Lakini baada ya hatua ya halmashauri ya mawasiliano nchini CAK kutoa mwongozo kuendeshwa kwa vipindi katika redio na runinga, mazungumzo kama hayo mchana sasa yamepigwa marufuku. Kulingana na mwongozo huu ambao utaanza kutekelezwa kamilifu mwezi Juni, mazungumzo haya yataruhusiwa kuanzia saa 4 usiku na kukoma inapotimu saa 11 alfajiri. Watangazaji vile vile watawafahamisha wasikilizaji kwamba wanapigiwa simu na kituo cha redio kabla ya kuwekwa hewani. Vipindi vya kuanika hewani wasikilizaji wanaodaiwa madeni ama kudai pia vimepigwa marufuku, sawia na vipindi vya muziki vinavyokosa maadili mema kwa kuwa na maneno machafu au hata kuonyesha uchi. Matangazo yanaonyesha pombe na sigara au dawa za kulevya kama kitu kizuri pia yamepigwa marufuku. Matangazo ya pombe na mipira ya kondomu ni sharti yaonyeshwe kuanzia saa 4 usiku hadi saa 11 alfajiri. Kitu kama inaongeleshwa mbele ya watoto wadogo, mpaka mtu unaibika unasimama badala ufunge hata TV unaenda kulala, sababu ni ajibu. Kuna siku tulikuwa na my grand, alafu tulikuwa tunasikia hayo mambo, watu wakipiga wanaongea about mambo na sex nini. Hey, nilisikia aibu sana. Jambo linalopingwa zaidi ni kule kupunguza muda wa matangazo hadi chini ya dakika 14 saa 1 matangazo. Pia kutoruhusiwa kwa wanahabari kushiriki katika matangazo ya kibiashara. Ni hatua inaonekana kuwapigwa kwa stesheni zinazotegemea vipindi hivyo, hasa vya redio vilivyo na wasikilizaji wengi na vilivyosheheni matangazo yanayozifaidi kifedha. Washikadau wanaonya kuwa hatua hiyo huenda ikaleta hasara kuu iwapo itachukuliwa kwa upesi. Implemented with speed, with haste and carelessly, they could impact the commercial interests of media houses. We are investors. We have employees who rely on the media houses. Those employees have their families that rely on them. We also have content producers who rely on the existence of media houses to do their businesses. So if done haphazardly, they could have serious repercussions on the media owners. Wadau pia wanacheta kuwa sheria hizo zimepitishwa kwa upesi na ukiuka mazungumzo waliofanya na serikali, kwamba serikali imejibandika majukumu yasiyo yake. Talks with the Communications Authority. We were expecting to have met the new CS by now, because we had a position that was very clear with the former CS ICT, Dr. Fred Matiang'i. We had an agreement. So when a new CS comes into place and then Communication Authority also rushes to gazette regulations that are still being discussed and have not been exhaustively done, so then it worries the media. Washikadau hata hivyo wanapanga mkutano na upande wa serikali kutafuta suluhu itakayozuia hasara. Agnes Penda, KTN Leo.